Usiogope. Mbona shtuka sana? Wewe si una mdomo? Wewe si unajua kuongea? Sasa leo nimekuja kivingine tofauti na ulivyonizoea. Yaani mpaka sasa sielewi nini kinanitokea. Kwa sababu nimemkasubia, nilikuwa nipilika pilika na shemeji yako japokuwa umjui. Ndio. Ni hatari. Ndugu yangu mimi, hili jambo naomba nisiri, unitunzia niliwe siri. Sijui umenielewa. Nikwambie kitu. Eh. Mimi ndo natunza siri za nchi. Ah. Usimwambie mtu. Ushawahi kwa sababu mabati wa usiku mzima. Una hesabu tu. Nimekesha leo. Afu sijaelewa hili jambo jeu kunitokea hata siku moja. Ndugu yangu, kiufupi, ujue mimi na tatizo moja limeniingia ghafla afu sielewi shida nini. Mimi mwanangu sasa hivi gari haliwaki. Yaani haliwaki kabisa, haliwaki. Ai sasa. Ai. Mbona nani? Unanishangaza sababu gani? Unaponiambia gari haliwaki nashindwa kuelewa sababu. Pale nyumbani kwako wewe nakujua vizuri. Wewe unapanda baskeli au pikipiki. Kila siku unaenda bonyoko na pikipiki. Unaponiambia gari haliwaki nashindwa kuelewa kwamba lini umenunua gari? Lini hiyo hela umeipata kununua gari? Usinidanganye. Hapana, hakuna, never. Unaponiambia gari haliwaki unanichanganya. Gari mimi, mimi sizungumzi gari hiyo. Unaozungumzia wewe bwana. Yaani wewe bwana kila kitu unachoambiwaga tu unakuaga nyuma ya pazia. Bwana mjini hapa kila nyumba ina namba. Ndio maana nakwambia hivi, wewe hujajanjaruka sana. Nikikwambia gari haliwaki namaanisha mimi hapa nilipo na shida, jogoo hapandi mtungi. Yay! Yes! Hey! Jesus! Yaani umeona ile, umeona ile jiko jipya lile? Eh. Toka nimeliweka ndani. Nishapiga mechi. Safari hizi mbili. Ghafla tu babu. Toka nimeachana na mke wangu mimi, jogoo hapangi, hapandi mtungi. Eh. Ah. Yule master yule. Kabisa. Yaani hiyo funguo moja tu. Kitonga. Acha niende sasa hivi. Komwe ile kama mtungi wa shisha. Mbavu. Ah, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Kaka, asante. Afadhali nimekufahamu, lakini so... Lakini mimi nasikia ni wai. Wai wapi tena? Kwani unajua mimi naishi na nani? Sawa, najua. Lakini sasa kote kule tumekula ng'ombe mzima, bado mkia tu nashindwa kuingia hata ndani. Nitakuja siku nyingine, usijali. Hapana. Sawa, najua una mtu naishi naye. Lakini hata kuingia ndani kwangu pia ni baraka. Unatia sunna. Umeona? Kuna zawadi zako, nadhani nimeshakwambia. Kuna tende zimetoka Zanzibar, kuna juisi pia nimetoa Zanzibar jana. Afu kuna halwa pia zimetoka Oman. Zimo ndani, umeona? Alafu kingine pia ambacho labda hujajua. Kwenye hili geto hili, wewe ndo mwanamke wa kwanza kuingia. Yeah, I'm trust you. Wewe ndo mwanamke wa kwanza unaingia ndani. Anacheka. Na kama hujajua, kama ulishasikia mangu ya geto langu ndo hili hapa. Hili ndo geto. Kwa hiyo tuingie ukatia hata baraka, ukapata hata maji, si unajua? Na kingine kama hujajua, kama una geto wana ngole chapungua hii hapa. Kukuthibitishia kwamba ile geto ni langu, nafungua mlango. Karibu.
Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nimekupenda. Eh. Pazuri. Pazuri, eh? Lakini najua, lakini hapa sheria, mtu kwa mfano kama ukiingia ndani kama hivi, unaona iko dole, unaona inaponesana sasa ukikalia. Sasa ili utamu wake upate vizuri, tupande hapa kitandani, tucheze cheze, nikufanyia hata massage. Najua kule tumetoka umechoka. Umeona? Tufanye fanyia hata massage. Bibi. Hapo Simba anacheza. Kuna shida? Nakuja. Hello? Siko sawa. Sijisikii kuongea. Naomba ningie ndani. Wewe, nimekupigia simu zaidi ya mara 7, simu yako haipatikani. Ulikuwa wapi? Nimekuambia siko sawa. Sijisikii kuongea chochote. Niache ningie ndani. Wajenyewe mafakiri. Wewe tena. Mimi. Naona umesahau na kunivalia na wedding lako liko linatoa harufu kama dagaa la China. Haya, umefuata nini? Naona binti ushazoea nyumba. Ushakuwa mwenyeji. Na una mdomo hatari, si ndio? Yaani hivi hayo maneno yako unaweza mimi nitakupa chochote au utatishika na chochote? Hapa ndio ndo pasha kwa kwangu. Na kuonea huruma sana. Tena sana na kuonea huruma. Nilikwambia hivi. Hii mvua tu. Hii asharasha, mvua yenyewe inakuja. Sasa mvua yenyewe ndio hii hapa. Umenielewa? Hesabu siku hizo? 3. Na siku yenyewe ya kwanza inaanzia leo. Usiogope. Mbona unashtuka sana? Wewe si una mdomo? Wewe si unajua kuongea? Sasa leo nimekuja kivingine. Tofauti na ulivyonizoea. Leo nimekuja kivingine tofauti na ulivyonizoea. Sasa ninachokuambia. Hii sura unayoiona leo hii ndio itakuwa mara yako ya mwisho kuiona. Haizidi haipungui, utaisikia kwa sauti tu kwenye masikio yako. Kwa ninachotaka kukifanya sasa hivi kuanzia muda huu. Una mdomo sana wewe mtoto. Unaongea sana. Yule unajikuta memba, we kama nani? Sasa ninachokuambia. Utakachokiona usije ukajuta baadaye. Ulishasahau tangia mwanzo kuomba msamaha. Ungeshaomba msamaha na ukatoka katika hii nyumba, yasingekukuta haya. Yanataka kukuta leo.